wanataka watu waende watembee wanunue wafanye shopping na pesa ya Kenya? Hapana, nimesema hiyo hapana. Na nimesema tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive, ya mambo ya travel. Ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio mpango tuko naye. Na hiyo mapendekezo ya kupunguza hiyo mambo yote nimepeleka jana kule bunge. Hawa kinachome waende wamalize hiyo kazi. Si ndio? Waende wapunguze mambo ya kutravel ama wasipunguze hawa jamaa? Wapunguze wasipunguze? Mtu akitaka kutembea si atembee na pesa yake? Mtu akitaka kwenda shopping si afanye na pesa yake? Eh, wananchi wamesema bwana Chome na wewe waheshimiwa, tafadhali endeni mpunguze hiyo maneno. Tumekubaliana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele, lazima tupange mambo ya value addition na processing hapa nyumbani. Mimi nimefurahi kwamba katika jengo hii tuko na mpango ile madini inatoka Kenya tuifanyie value addition. Nimeambiwa na mama mmoja hapa ya kwamba tukiongezea dhamana ile madini baada ya kuuza, badala ya kuuza ikiwa haijafanywa processing, we can increase the value 1000 times. Na pia tunaweza kupata ajira kwa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na ndio sababu hiyo nauliza university yetu ya hapa Taita Taveta, ile department ya mining hapa Taita Taveta, ya kwamba sasa waendeshe na vile vile wajumuishe yale technical training colleges ya sehemu hii, ili tuhakikishe ya kwamba tuko na wanafunzi na tuko na watu wenye ujuzi ya mambo ya mining kuanzia TVET mpaka university. Ndio tuwe na wafanyikazi wengi na tuwe waegezaji wengi na tuwe na watu wenye taaluma mbalimbali wanaweza kutusaidia katika sehemu hiyo ya mining. Tumekubaliana watu wa Taita Taveta jameni? Si tunataka tuendelee namna hiyo? Hiyo ndio nimesema. Na sio mining peke yake. Nimesema ya kwamba zile products